uangalizi wa tukufu mdunga wa Facebook, uangalizi wa tukufu mdunga wa Insajiva FM, mdunga wa 5 sur 5 Fumil Media, mdunga wa Koma Ordina News, mdunga wa Era Jikokot, habari za Selma Panga, mdunga wa Nyumashwadi Hatu Wanziho Mwali, Nane Jando Premier, mdunga wa Radio Wangazija, mdunga wa Ngare Mtosani Salamu, Barambushira ni maislamu wa Komori wa Jumunda Hundani na Nobonze. Ya umutanikaya umjeni mtukufu kao Hesahar wa Sulia Haini Mwaha Hanansuhu mwezi mzima Yoji ya maislamu Mbushiri ya maislamu Walarumu wale mengu kamili Khaswa tandu wa Komori wa Hundani Nobonze. Kwa mbushiri ya baraka na afya Nyesi mgu ya riwe khairi mwzuhuni inshallah. Yari nike Rongo njema shawala shakalali Haini mduka wa haka umana ni mwananya, umani upunguze. Haini mduka wa haka ufana ni mwananya, umani ufanya suluhu. Mwenyezi Mungu yari kone shari na ajali, yari beza khairi, yari suwa mihe madhambi rafanya, rasi, rea tende, rea diyo, rajoka uja. Ya rehemo, uhafa, ya wale sabani ubema, insha Allah. Adengi hapo, wakumor, umuzi mtukufu wa Ramadhani, saunu, saubainu, haranguleo. Mjeni mtukufu kaya uhaini maha, hana mwezi mzima yuhurijilia. Mwenyezi Mungu yari sina mmo, Rasi, Ruana, Ruadhu, Haini Islamu, Yati Mizo Muzunu, Hakhairi na Baraka, Insha Allah. Ya Allah, marhum bao, urusami hema dhambi rafanya sunu insipia, kaya uribushirie embe mwenye tukufu. Urikubadi Yesu Mungema, dozi ali, dozi do rengwa, na shawla shalal, ka uroshila, na upreshari, ne nyimani, ne uruja, ne wakalia, ne umanihana, haina kama ni mwananya, lingo hii, wakatuja, Amani na usalama mbe asaye suluhu be abo ile sumu ya hamru iyo kanje umuzi mtukufu Ramadhani saunu usawenua ubenu hando ndondo toba Mwenyezi Mungu ya Allah ka urukubalie ze ibada zatu na uomba Mwenyezi Mungu kao rengeze sala zingi za masihu na naze tarawih rengeze na naze witi rengeze hosini Qur'ani rengeze ya Allah barumia muzunu ke kema faka ni maislamu sipia haini na ukao Nasifanya na uso ni mwangu, urusu wa mihi baude mungu kau, urusu wa mihi. Allah, uremu wa hafa, ranzi vela tabanu, mnyezi mungu wa bushire, embe venye tukufi hao. Kongu haru matambu, mnyezi mungu utuwa mstambu. Kongu haru maraha, mnyezi mungu wa nyezaru maraha, urusu wa mihi. Haini, uawade, uonu mwala pitadi, mnyezi mungu wa nanike ununu. Watadi hao, mnyezi mungu wa warengeze maisha hao. Insha Allah, haini asulola, na lole, insha Allah. Haini, abo, izo ya kanza, rimoneseni, kataunu, ula mwezi wa baraka. Kwa Komori maislamu ujiwa swafu kwa mwezi nuja haini mtu kwa amini uzima mnyezi mungu na mtu kwa yofunge sumu ya Ramadhani ya ujiwa kabisa kwa mwezi uja hakaya mruhisi kwa unumuzi wa baraka unumuzi wa bahafira unumuzi wa tauba unumuzi kwa kanashi la rusifu hena mnarambilo anuwasoma hena mnarambilo anuwa sume Qur'ani ya mnyezi mungu kwa umuzi una hakika haini mtu kwa Ya tusamihilo ya mwezi mtukufu wa haja wa Ramadhani wa haja ya tusamihilo umru kangi harma tabu kabisa ala Mwenyezi Mungu bisamihi madhambi hatu yafanya hasatan harma mwezi mtukufu unu uri kubesa khairi za mwezi wao ya Allah be kwa majamfo ngarno ba shariki majamfo ya halal uri mgari fadhi na shaula za haram mgari fadhi na shaula za haram na riba sha be kwa hanyula bitipir lao shaiki halal haini ya sulola haini ya sulolwa Mwenyezi Mungu mbe mrumshe wa halali haramu mwezi mtukufu ya Allah ngarumiao kwa Komori maislamu jundo ndani no bonze na nani maislamu sipia ka urensi namo rifunge zingi nya zingi na za sana za sara bala la mina ay Allah ngarumiao mwezi mtukufu unu uriswa mimi madhambi hatu raya ratendeza nani aliyo na zoka huja baude mwenye masama wangaliza tukufu wahe Stajive FM Radio Kokot nana isekusosa kifu media Era Komor bin Anuz habari za Selma Panga Mashadi hatu Jando Premier habari Lumabya nukaya umwezi wa Ramadhani saunu ya Allah ngarumia Mwenyezi Mungu barumia Mwenyezi Mungu mtukufu urusamie madhambi hatu Allah Allah haini mduka mgo manani mananya narsamihilane baka narsamihilane isumu kena dabahan uribe shawla shalal shahula Allah zebe nziro zilar mensi ya Komor Zemesha mazuri mwanzo Komori. Mwenyezi Mungu. Ya Mungu zema ridanga sana matambu kabisa. Zibengi zone zero. Zibengi zone zero. Ya usu shinda kutabiho na mwezi mtu kama down kwao. Ya Allah, na rema dhamana mema. Wajue watabi hao, wajue watiti.
شواسواني ديزن بيزا هاو بوات تينغو كوزاو خاصة دارو ما مزم تكفر ما لنون مزوكا ورام بلا كار سايدي لاني بزنا دينجر اني هاني مرو يا سايدي موانانيا هاني مرو يعني كي موانانيا مباهين دو استابيه ابن يجو دي زهباري دا كودر منساني كان غسر مم جوانزي ومروني ساونو موزي اساو بينوها ترانكيل كباسي بلبالا كباسي مشاكا كباسي تنبا تنبو وموزي رمضان ساونو بينوها كاري بيا رمضان نجيني متكوف كاو ما اسلام وكو وهورين غانو نونو مرحبا منجي ونمبر بنغاو غاجو دونانا نسو قدر منساني بابي كايا رمو بزي دوا رنجي زي سوالاز مرحبا.